leo tuzungumza mengi sana. Asante sana. Asante sana. Producer anaitwa IP. Ukisikia IP usifikiri IP address ya computer. Yani hapo nazungumzia international preacher, sio IP address ya computer. Kwa hiyo kwa wale watu wenzangu wale ambao wanafanya networking, nikizungumza IP namzungumzia mtumishi wa Mungu ambaye ni naye hapa. Producer karibu. Asante. Mambo vipi? Safi. Naambiwa kwamba hivi unafanya kazi ya Mungu pale au unafanya unafanya kazi yako? Nafanya kazi ya Mungu, nafanya kazi yako. Kazi ya Mungu inafanywa. Mm-hmm. Lakini na pia unafanya kazi yako kwa sababu Bible inasema sifanya kazi na asili. Usipofanya kazi hauli. Wewe lazima ufanye kazi. Hivi hiyo dhana kwamba sifanya kazi na asili ni kweli? Yaani kwa sasa utakula jasho la nani? Sasa swali linakuja pale, unakula jasho, unakula ugali. Unakula kitu ambacho unachokifanya, unachokifanyia kazi, unachokihangaikia, ndio unakula hicho kitu. Unaelewa? Uwezi ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ufanye kazi wala ufanye afu utegemee kwamba jioni utakula, utakufa njaa. Producer IP. Ukisema producer kuna watu wanafani zao wataanza kanitafuta huko kanikaba. Unaelewa? Huyo ndo director ambaye tunayo. Director, hebu sema jina lako katika siku hii ya leo. Ninaitwa director IP Magera. Magera. Right. Una direct nini? Kwa sababu kuna wale ama MD ambao tunajua managing directors wa kama kampuni, na kuna wale ma director ambao wana direct magari kama wale ambao ukifika asubuhi Jumatatu director ni mwongozaji. Wanaongoza gari, okay? Kushoto kulia, hii ipite hivi, simama. Pia wale ni directors. Wewe ni director kwa upande gani? Video. Music video pamoja na filamu nafanya na nimebase kwenye music video. All right. Okay, nitakuja katika maswali pengine matata kidogo kwako. Siogopi, ni kwa vizuri. Lakini karibu sana katika asubuhi hii ya leo. Manonga? Nani amekutolea video? Namshukuru Mungu bana, hii video nimefanya na kijana mdogo tu, bwana IP Magera kutoka Smart Vision International. Yeah. Okay. Kijana ambaye mwanzo kusikumuelewa sana, unajua kishakuwa na jina fulani afu na kumefika sehemu fulani, muda watu wanatamani kufanya na watu wenye majina yao. Umeona kwamba ukiwa ukitegemea kwamba watakufanyia kazi nzuri zaidi. Lakini wakati nimekuja nimeingia na shauku ya kufanya naye kazi ni pale ambapo nilikuja nikaona baadhi ya kazi zake ambazo ameweza kuzifanya. Lakini kaona huyu mtu huwa anafanya kweli hiki kitu, maana sijawahi kumuona huko, sifahamu muona bana. Ndio mimi ikabidi nimtafute kama bana, samani muona kazi zako ziko hivi na hivi, lakini huwa sijui kama unafanya kitu hiki hapa ni wewe kweli ama ni mtu mwingine. Kambaje? Hapana, mimi mwenyewe umeona. Kambaje? Okay, basi mimi nitahitaji tufanye kazi, lakini sijajua ni lini, umeona. Nikamwambia tu hivi hapa, lakini kama nimepotezea, umeona. Lakini mpaka nafikia tu mimi nafanya hii video, yeye mwenyewe alikuwa ananishawishi kila kitu tu bana, vipi bana, tufanye video, kila kitu tunaye tufanye video, lakini baba wako bana nitakutafuta tu sijali kwa mimi kama nampotezea hivyo. Mwisho wa siku tuko location, tuko tunafanya naye kipindi kingine, umeona. Unajua sasa hivi niko katika brand ya Smart Vision, tuko pande wa video, nilikuwa tunafanya tu vipindi vingine kabisa. Akaniambia tu kama utani, hebu simama pale kutest kitu kimoja. Sawa pale kweli, akaniambia una nyimbo yako hapa? Nikamwambia nyimbo naona hapa, ninaacha nikuimbie. Tuambia okay, hebu play hiyo nyimbo. Play basi kweli. Location ambayo tukitarajia watu kuizania. Kapiga basi tu vipande, akaniambia basi okay, baadaye haina shida. Hiki vipande naacha nafanyia kazi. Nikazania utani. Kesho yake anipiga simu, baada hebu njoo ofisini kwa mama moja hapo. Nafika ofisini, anaonyesha kipande cha coming soon. Sasa hivi kuja kuangalia. Kama umefanya wewe, hii ndio tupiga pale mbaji. Hii ndio ile ambayo tumechukua jana pale. Kambe bana, hivi kumbe kuna kazi nzuri hivi. Sasa tokea hapo basi ile kazi kama imenishawishi mimi kufanya, ndio ikabidi mimi niingie kwenye budget, nitaanza kuongea location. Kama sasa hapa cha msingi hii location tutairudia tena, tunaenda tukwambia location tuilipie na tunaenda pia tutafuta location zingine. Basi mwisho wetu kwa tumefanya chani kuimbia tu. Kwa tumeachilia hiyo hapo. Namshukuru Mungu kweli. Toke nitoka chani kuimbie. Yaani imepokea nimepokea say message nyingi sana za pongezi. Pokea message nyingi sana za support. Watu wamekubali video ni nzuri sana. Sana. IP. Naam. Na nimekubali hii kwa sababu nimesikia pia kutoka katika mdomo wa Simba mwenyewe. Sasa nirudi kwako kidogo. Ni kipaji ambacho ulikuwa nayo toka utotoni ama ulipata kutoka shuleni? Hichi ni kipaji ambacho nilikuwa. Yaani tuseme nilikuwa nacho, yaani nilikuwa sijui, but nilikuwa napenda sana kushoot. Maana yake nimeanza kushoot nilikuwa natumia simu. Simu za mchina kipindi hicho zimetoka 2010, 2000 na
9 hivi ndio nimeanza sana kushoot simu za mchina zimeanza kutoka na kamera zile za kamera. Mm. Kwao nilikuwa na shoot shoot sana hivyo na shoot na edit na angalia na refresh mwenyewe hivyo. Mm. Kwao nilikuwa napenda sana kufanya. Kiko ndani ya damu. Tofauti gani ambayo unaiona kati ya watu ambao wanatoa videos alafu wanaharibia watu wengine kazi na wale watu ambao wanakuwa na serious na kazi za watu? Kiukweli kuna watu ambao hawajui wanachokifanya ni nini. Kuna watu nilikuwa nasikia wanaongea ni wapiga picha na wenyewe, wanajiita ma video shooting na wenyewe. Sasa nikiangalia hawasoma video shooting. Maisha yamemshinda, ameona sasa ramani ni kuchukua kama nilikwenda kupiga picha. Anachukua kama anaanza kupiga watu picha. Ndio hivyo wanakuja anaharibu kazi na ndio inakuja inaharibu CV za madirector wengi. Mimi I believe kwamba siwezi nikafanya kazi mbovu kwa sababu bado ninahitaji kukua. Kwa hiyo nitajitahidi nifanye kazi nzuri japokuwa hata kama akisema hata kama ikiwa low budget kwa sababu nahitaji kukua lazima nijitahidi nifanye kazi nzuri kwa sababu mwisho wa siku itaniharibia mimi jina. Mm. Na itanipotezea CV. Kwa hiyo kwa hao watu ambao wanafanya kuna watu hawajui hawajui wanachokifanya. Mm. Yeah. Hawajui wanachokifanya. Mm-hmm. Katika kazi ya kufanya video. Tukiangalia kazi ya video na audio, ipi ambayo inatangulia? Ambayo inatangulia sana, unajua audio inatembea sana kuliko video kwa sababu gani nasema hivyo? Niko redioni leo, sioni video, nasikiliza wimbo. Kwa hiyo kama wimbo ikiwa mzuri nitashawishika kutafuta video. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo wakati unaposikiliza audio alafu unatakiwa utengeneze kitu kizuri? Kwa mimi changamoto nazo sidhani kama kuna changamoto. Sasa changamoto inakuja pale kama nakutana na muziki mbaya. Kiukweli kwa sababu naipenda kazi yangu na sitaki kuharibu na nikiangalia unaweza kunasikiza nyimbo unasema kabisa hapa yani unajaribu kutengeneza unaitengeneza video kwenye kichwa haikai. Kwa nini isikai? Si nyimbo mbaya. Wewe si unafanya kazi nyingine tofauti na unajua hizi kazi zina depend kwa sababu ni kwa mfano wewe ukiniletea nyimbo yako nikaisikiza nikaiona ni mbaya nakwambia bana kiukweli tunataka mimi na pesa yako naipenda lakini watu watasikiliza kwanza audio alafu akishasikiliza audio wakaipenda ndio tutatafuta video. Naweza nikakufanyia video nzuri lakini watu wakasema kwa sababu wamesikia audio kwanza na audio inatembea mtu anayesikiliza save afya radio aweze akaangalia video ila nasikiliza audio. Kwa hiyo atashawishika kuitafuta video kwa sababu kamazishwa na audio. Umeelewa? Mm-hmm. Kwa kuoga na washauri kuna watu wasanii wanakujaga sana hapa kuta nyimbo zao mbovu waga naambia bana mimi sawa ninafanya kazi na nina shida na hela sana. Lakini kwa hii video nakushauri kwa hii audio nenda kafanya audio mpya, urekebishe namwambia na mapungufu yake. La sivyo sitaki mimi utanipa hela nitakufanyia lakini hautafika popote. Tunaangalia naye asogee. Yeah. Lakini kama video audio ikiwazo na mabeba naye kwa hapa lazima utatoboa tupige kazi. Yeah. Kwa hiyo kwako wewe audio ninafanyia direction. Yeah, audio ninafanyia direction. Nirudi kwake Jacqueline. Jacqueline karibu sana. Sana. Na najua kabisa kwamba kidogo umezungumza japo kuna vitu vingine ambavyo